Gi ya system na vishindo ya deep state na wengine wanazitegemea. Lakini nawaambia watu wa Karaba, hakuna anayemzidi Mungu. Sisi tunamtegemea Mungu. Tunaweza kukosa Godfather, lakini hatuwezi kumkosa God the Father. Hata na nyinyi wakati mnatekeleza mipango haya yaliyoko katika strategic plan hii, na washauri mumtegemee Mungu. Mungu ndiye atakayewawezesha ili muweze kufaulu katika mipango haya yote. Mwenyekiti wa parokia hii na wale wengine wote wanaoshiriki katika mambo ya mipangilio na kutekelezwa kwa strategic plan hii, mumtegemee Mungu. Neno la Mungu lina tuambia ya kwamba amelaaniwa mwenye anamtegemea binadamu mwenzake. Tumtegemee Mungu. Na hivyo hivyo vile vile katika taifa letu la Kenya tutazidi, na mimi nataka niwahakikishie sisi tulio katika kikundi hii ya Kenya Kwanza, we are giving you our commitment that Kenya shall continue to be a God-fearing nation. Najua saa zingine hata mkiwa na mpango kama haya, strategic plan ya miaka chache zijazo, saa zingine mnapata wasiwasi mkisikia kwamba kuna sauti ambayo inasema kuna baadhi ya makanisa itafungwa, na inatoka na huku kwa wanasiasa. Mimi nataka niwaambie kwamba hizo sauti si geni. Wakati Nehemia alikuwa anajenga ukuta wa Yerusalemu, kulikuwa na watu wa jeuri tu kama hawa wa siku hizi. Mwingine alikuwa anaitwa Tobias, mwingine alikuwa anaitwa Sanballat. Walikuwa wanasema hata hii ukuta itaanguka chini, hata mbweha tu akirukia itaanguka chini, vile wanatuambia hata na saa hizi. Lakini mimi nataka niwatie moyo kwamba neno la Mungu linatueleza kwamba mahali wawili ama watatu wamekutana kwa jina la Mungu, Mungu mwenyewe atakuwa pale. So hata kanisa liwe ndogo kiasi gani, hata iwe ni ya watu watatu, haiwezi kufungwa kwa sababu kuna Mungu kule ndani. Si ndio? Ama Biblia ya huku Karaba inasema namna gani? Pengine ile mimi ninasoma pengine tofauti, ama ni sawa? Si ni sawa sawa na yenu mnasoma hapa? So mimi nataka mjue ya kwamba nchi yetu ya Kenya, hata wakati tunaanza official period ya campaign katika taifa letu la Kenya, tunaambia kanisa na dini kwa ujumla katika taifa letu la Kenya ya kwamba Kenya itazidi na kuwa ni nchi ambayo inamcha Mungu. Na zile sauti zingine zote ambazo wanaongea kinyume hawatafaulu. Sanballat na Tobias hawakufaulu, na hawa wetu hawawezi pia kufaulu. Nataka niseme tukiwa hapa ya kwamba kundi letu tumesema
huu sio wakati wa